Bwana, karibu sana kwenye channel yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza unapitia video hii, basi unaweza ukasubscribe ukagusa alama button chini ya video. Pia unaweza ukalike ama unaweza ukacomment. Leo nakuja kukuletea website mbili ambazo unaweza ukapata pesa mtandaoni ili mradi maisha yakawa vizuri na ukawa unamiliki kipato kikubwa sana. Website hizi ni watu ambao wamezitumia na pia wameziona zina manufaa na ziko late kabisa, hazina matatizo yoyote, na pia katika issue ya payment iko vizuri. Utakuwa unachagua wewe unataka payment gani uweze kulipwa. Sasa hapa nimekuja kuletea hizi website mbili, ila siku nyingine nitakutafutia website zingine ambazo unaweza ukapata pesa mtandaoni. Kwa hiyo twende kwa pamoja mimi na wewe, ili mradi tuweze kuzikagua hizo website japo kwa ufupi, lakini nadhani utakuwa utazielewa vizuri. Na pia kama unahitaji kuzitumia, basi utatafuta somo halisi mradi uweze kutumia. Unajua siku zote unapofungua hizi website, kabla hujaanza kutumia, kama unahitaji kutumia website fulani na unahakikisha kabisa website hii, basi inaweza ikakupa kipato. Cha msingi unachotakiwa kwanza ni kujifunza na kuanza kufuatilia kuhusiana na ile website. Kwa hiyo utafuatilia, ukishajiridhisha moja kwa moja, basi utaanza sasa kuanza kutafuta pesa kupitia hiyo website, kwa sababu usipojifunza huenda ukaingia katika hiyo website usielewe na isikupe mafanikio yoyote, mwisho siku ukajikuta huko njia panda. Kwa hiyo hapa nakuja kuelekeza hiyo website ili mradi uweze kujifundisha. Kuna watu wanafundisha kuhusiana na hizo website, hata YouTube pia. Kwa hiyo utaweza kutazama video zao ili mradi uweze kufahamu ni jinsi gani wanapata pesa, ama naweza kusema mafunzo kiujumla kuhusiana na hizi website ambazo nitakuonyesha hapa. Na kama nilivyokuambia, basi unaweza ukasubscribe, pia unaweza ukalike, pia unaweza ukashare kwenye channel yetu ili mradi kila tunapokea video uwepo mtu wa kwanza na watu wengi waweze kufuatilia somo hili. Twende kwa pamoja tuanze kufunza kuhusiana na hizi website mbili. Ya kwanza ni hapa hii ambayo unaweza ukaingia Google ukaandika free cash. Kwa hiyo ukishaandika moja kwa moja utaenda kuitazama hii website ya free cash, na kama unataka kwenda moja kwa moja unaweza ukasearch freecash.com. Sasa hii free cash unaweza ukafanya survey, unaweza ukatazama video, unaweza ukacheza game online. Na pia hii free cash wanalipa kwenye PayPal, Bitcoin na njia zingine. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo za malipo zinazofanyika katika hii free cash. Sasa hii free cash kama nilivyokuelekeza kwamba unacheza game, unafanya survey, pia kuna issue ya Bitcoin, unaweza ukawa unabadilisha Bitcoin, pia unaweza ukawa unawekeza Bitcoin, na pia kuna zawadi ambazo zinatoka kwenye hizi, kwenye hii website ya free cash. Kuna zawadi ambazo ukizifungua mwisho wa siku unaweza ukawa unajishindia kipato kikubwa sana. Kwa hiyo watu unapata pesa kupitia free cash, ni moja kati ya website ambayo inazungumziwa vizuri. Website nyingine ni Binance. Hii Binance hii ni kuhusiana na issues za cryptocurrency. Nadhani utakuwa unafahamu kuuza na kununua biashara ya coins. Sasa hii kidogo inahitajika uzoefu, kwa mtu ambaye mwenye uzoefu wa mitandao ndipo unaweza ukawa unaitumia. Na hapa jinsi wanavyokuonyesha soko kama bilioni ngapi, bilioni 63. Alafu pia hapa ukiangalia hizi ni design za coins ambazo unaweza ukawa unazibadilisha ama unaweza ukawa unazinunua ama kuziuza. Kuna njia nyingi sana za coins ambazo zinafanyika, na pia unaweza ukawa unanunua coins, basi baada ya muda mfupi coins unaenda kuuza sehemu nyingine na kujipatia kipato. Nadhani somo lake nishazungumza katika video ya nyuma kuhusiana na hii biashara ya coins. Sasa hii Binance ni moja kati ya website ambayo pia Tanzania inafanya vizuri na watu wengi wanaitumia na inawapa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nadhani leo nilikuja kuonyesha website hizo mbili ambazo unaweza kupata pesa mtandaoni. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza ukalike ama unaweza ukashare.